مبطلات الصلاة تبطل الصلاة بأربع عشرة خصلة إتبتليك صلاة كمامبو كمنا نه صلاة إتبتليك كمامبو كمنا نه يامبولا كوانزا بالحدث وحدث mtu akipatwa na hadath ndogo au kubwa ametokwa na upepo ndani ya swala amepatwa na hadath ndogo swala yake imebatilika hata kwa kusahau kwa atakayekosa tahara na hali ya kuiko ndani ya swala swala yake imebatilika wa bi wuqu'in najasa na kwa kutuka najis illa mtulqa halan isipotupwa pale pale pingine mjusi amekutia kinyesi katika kanzu yako wakati uko ndani ya swala na kinyesi chake ni najis ukakiacha hivyo hivyo swala yako imebatilika lakini ukakiondosha haraka pale swala haijabatilika min ghairi hamli basi na kuichukua yani isikao umeondosha kwa kuichukua umeibeba sawa jambo la pili wankishafi al-aura وسبب نرد كل كله إنه تفشى بالحدث وبانكشاف العورة نقوى كفنك عورة يعني أجي إن لم تستر حالا وسيكو سيكيدي وقالي بالي بنكين ومسوالي ومفا كتامبي ومفا كيكوي مارو كجو كبو كيكوي كيكا فنغوكا وكباكي أجي تسا وكو رديشة بالي بالي وكا كيفا وكيوزا كو رديشة بالي بالي هينا نينو سلاكو يباتليكا نكيكا ما وكفانيا هيفو سوالة تكوى مبتليكا والنطق بحرفين نكتمك حروف مبيلي أو حرف مفهم عمدا أو حرف موجة يعني كفهميشا ومكسودي ومفاني ايبو ومكسودي مفعلو كسما قي ومن بيمتو قي من الوقاية ومانا يكينجي عي وكي أرابو لنا موجة لكن ما ناكن في الأمر لما نجي حفاظي في من الوفاء تكليزا وكسم ما ينكما هاي لن يصوال حرف واحد مفهم ومقصود سلاياكو تقوم بتليك لكن كما كنا سابق اللسان وليمي متليزا متنقولي وانا وليمي سوالا هاي تبتليك او متو اكيوا هاجوي وحرام وجمهيل وتبوا عذر وولي امباي امسلين كاربوني كما حديث يا معاوية بن الحكم السلمي ساو حديث يا معاوية بن الحكم السلمي اللي بزعم ذا لن يصال أمي بعذر قليل وبالمفطر عمدا نكوتشني كفنجوزا كمقصودي وكفنا جامب أمبال لم فنجوزا من كفنجا ساو كم فانو كولا لم فانو وها كونوا لن يصال هاي أنا فنجوزا وعلي فنجا بس بي أنا بتدريش صال وبالأكل الكثير ناسيا نكو كولا سانا hali ya kusahau kama kula kidogo kusahau imeruhusiwa lakini sana wala tu na uko ndani ya swala ni ah nisahau bwana sasa kwa swala vipi wala tu nafu msahau wa thalathi harakati mutawaliyatin na harakati tatu zenye kufuatana wala usahwa japo kuwa kwa kusahau sawa mtu akatembea hatua tatu mfululizo au nne tano pa hivi kwenda wapi anasogea huko kidogo haitafa lakini kama kwa maslaha ya swala baadhi wanaochuoni wanaona kwamba jambo hilo si katika ile kutufunguza yeye kubatilisha swala kama ni kwa maslaha ya swala miongoni mwa maslaha ya swala ni kufuata uwazi ulio katika safu ya mbele mathalan wewe kwa safu ya nyuma safu ya mbele kuna uwazi ukataka kuunga kwenye safu hii ni maslaha ya sala au kufuata sutra pia ni maslaha ya sala hapana vibaya Shafi'ia wao wamezungumza kwa itlaqi tu mtu akatembea ndani ya sala mara yuko tumeona kashikafunga sala kule mara kashafika kule kutoka hapa kwenda huku kwenda kule wanasema harakati kama hizi zinabatilisha sala ikiwa ni mara tatu mfululizo walwathbati alfahisha na kuruka kulikokuwa kuovu yani ukaruka sana juu karuka kama vile unavuruka kwa masai juu kabisa uko ndani ya swala haifai tabatilisha wadharbatul mufrid na pigo lilipotoka mpaka umepiga labda ni mbu kwa kitu gani kwa nguvu kabisa lakini ni kipigo kilichovuka mpaka umepiga mkono au teke mathalan
itakuwa umebatilisha sala yako. Wa ziyadati ruknin fi'liyin amda, na kuzidisha nguzo ya kitendo kwa maksudi. Nguzo ya kitendo umekizidisha, umezidisha maksudi, umezidisha rukuu, umezidisha sujudi, badala ya kusujudi mara mbili kusujudi mara tatu, badala ya rakaa tatu au nne ukaswali rakaa tano, au badala ya rakaa tatu ukaswali nne, au badala ya rakaa mbili ukaswali tatu. Watakadumi ala imamihi biruknaini fi'liyaini, na kumtangulia imamu wake kwa nguzo mbili za vitendo. Wewe uko mbele, imamu uko nyuma, kwenye ushafika kwenye sujudi, imamu bado yuko kwenye suratul Fatiha. Unaelewa? Imamu anasoma Fatiha, wa Allah sami Allah, lakini maamuma sala yako imebatilika. Watakhallufu bihima, na kukaa nyuma kwa hizo nguzo mbili, bighairi udhrin, pasi na udhuru wowote, kwa sababu utakuwa umfuati imamu wewe. Wa niyati qat'i salah, na nia kuikata sala, ukatia nia kabisa kwamba mimi nakata sala yangu sasa hivi, au baada ya rakaa moja kiswali nitakata sala. Sawa, kwa sababu ile jazmu ya nia na muwadha na ile istisahabu ya nia haiko, ushakata nia wewe kwamba mimi sitaendelea na sala hii. Mimi sala yangu ikifika rakaa ya pili, imamu akiendelea, mimi nitakata swala. Kwa hiyo nia ya kukata swala, imamu kama atavuka aya hii, kuna aya akizivuka hapa, kama bado yaendelea, nitakata swala, itakuwa swala yako imeshabatilika kwa sababu una nia ya kukata swala. Wa taaliku qat'iha bi shay'in, na kuitundika kuikata kwake hiyo swala kwa kitu, kwamba basi likija mimi nakata swala. Sawa, wenzangu wakishafika hapa mtaacha kuswali, ndio unakuswali mbele, naanza kabisa kuswali, lakini kama jamaa wakifika hapa mimi naacha kuswali, swala yako ishabatilika. Acha kuswali sababu swala yako ishabatilika. Sawa, wewe kapanda ile gari uende zako. Wataraddud fi qat'iha, na kuzingazinga, yani kutatizika katika kukata kwake, nikate swala au niendelee, niache au niendelee, hivyo hivyo. Ukiwa na sura kama hii, swala yako itabatilika. Inda Shafiiya sema swala yako imebatilika. Faslu alladhi yalzamu fihi niyatu al-imama arba'un, lile ambalo hulazimu ndani yake nia ya uimamu, kwamba yule anayeswalisha sasa awe na nia ya uimamu, ni mambo manne: aljumua, swala aljumua, walmuada, na swala yenye kurejewa. Kama swala inahitaji kurejewa, basi awe na nia hiyo ya imama. Walmandhuratu jamaatan, na swala yenye kuwekiwa nadhiri, hali ya kuwa ni kwa jamaa. Walmutaqaddimatu fil matar, na swala yenye kutangulia kwa sababu ya mvua. Walmutaqaddima, na swala yenye kutangulia, yani almajmua bil matar jamu taqdim, yenye kukusanywa kwa sababu ya mvua, kwa jamu ya taqdim. Lazima kuwa na nia imama. Oh, anasema hivi katika ijtihadati zao na wachuoni. Shurutul qudwati 11, sharti za kufuata ni 11, ili na wewe uwe maamuma, ili sasa wewe uwe maamuma kwenye swala hiyo na uwe umepata jamaa. Kuna masharti mangapi? 11 lazima yatimie. Alla ya'lama butlana salati imamihi, ni kutokujua kubatilika swala ya imamu yake. Bihadathin au ghairihi, kwa hadath au kwa kitu kingine. Lakini ukijua kwamba imamu wangu swala yake batil. Kwa nini? Nguo yake pale imepasuka, akiinama yuko uchi, anaswali uchi pale. Ushajua kwamba imamu huyu swala yake huyu imebatilika. Au imamu nguo yake ina kinyesi, ushajua kwamba swala yake ni batil kwa kuwa ana kinyesi, ana najis kwenye nguo yake, haitafaa kumfuata kwa sababu ushajua ubatilifu wa swala ya nani? Ya imamu wako, hata kama yeye mwenyewe hajui. Katika vitu ambavyo vimeafikiana wanawachuoni juu ya ubatili wake, kama vile hadath na kufuru, kujua imamu kakufuru, au pia kuitakidi. Kwa mfano, watu wawili wanaotatizika katika kibla, wewe una yakini kwamba kibla ni huku kaskazini, huyu imamu mimi mko labda waporini, mko jangwani, mko mahali ambapo kibla kiko wapi, mkatatizana, wewe una yakini kwamba kibla ni upande huu, yeye akwambia kibla ni huku,
sawa, akaelekea upande ambao unajua kwamba huku sio kibla, haifai kumfuata. Sawa, sio kwamba basi wewe mimi nakufuata, lakini wewe elekea huku mimi naelekea huku, ikawa kila mmoja elekea kwako. Wewe ushajua ubatili wa swala ya imamu wako, kwa hiyo haitafaa kumfuata hata kwa ijtihadi ikiwa liko ile, au hata kwa maji aina mbili. Mathalan kuna maji hapa yamenajisika, haya na haya yako tahara, ukamwambia maji najisi, ah bwana sio haya, ni haya, mkaanza kubishana, yeye akatawadhia ile ile najisi, asema haifai kumfuata. Au katika nguo mbili zilizonajisika, wewe wajua ni hii ndio najisika, akamwambia hapana, ni ile, akaivaa ile ambayo wewe waona una yakini kwamba hii ndio najisika, haitafaa kumfuata. Sawa. Wala yaatakida wujuba qadaiha alayhi, na kutokuitakidi uwajibu wa kuilipa kwake juu yake. Kama vile wewe wajua kwamba imamu huyu ana wajibu wa kuilipa hii swala, kuwa yeye ni muhdith, ana tahara, sawa, kwa hatafaa kumfuata. Wa alla yakuna ma'muman, na kutokuwa yeye ni ma'muma, kwa maana huyu imamu unayemfuata, sawa, na yeye ni maamuma wa imamu yuko mbele yake, haitafaa. Lakini huyo imamu wake akitoa salamu tu, yeye tayari shakatika ule maamuma, itafaa kumfuata. Kuna watu walitafsiri makosa kwa sababu la yakuna maamuman, kwa maana hata kama alikuwa yeye ni maamuma hapo awal na sasa si maamuma tena, anaendelea na swala mumfari, anasema haifai kumfuata. Yafaa, sawa, yafaa kumfuata. Bali uweza ukaswali, ukaswali wewe, ukaswalisha pengine, ukaswalisha rakaa mbili, labda isha, maghribi na isha, sio wewe ukawa imamu ukatoa salamu, yule akawa aendelea, alafu wewe ukaja ukaunga tena kwake, ukawa imamu, ukawa ni maamuma kwake ambaye ulimswalisha pale, lakini yule aendelea, yule ni mkibu, wewe msafiri, tafaa kuunga pale. Yule yule akawa ambaye ulimswalisha kuwa wewe ni imamu, yeye akawa maamuma, lakini yeye aendelea, wewe ushatoa salamu, unafaa kuunga kwake, kwa sababu ule uimamu na umaamuma ulikatika ulipotoa salamu. Kama mjaelewa, mtoke kuuliwa huko mbele siku nyingine. Wala ummiyan, wala asiwe imamu ni ummi, kwa maana mtu asiyejua kusoma, man la yaqra wala yaktub, hajui Fatiha. Vitabu vya fiki ikisema ummiyan, mtu mjinga, wanamkusudia asiyejua kusoma Fatiha, ambaye hawezi kuisoma vizuri Fatiha. Mtu yoyote ukimsikia hajui kusoma vizuri Fatiha, basi ujue ni ummiyun, ni mtu mjinga. La yuhsinu harfan min alfatiha, kuna herufi katika Fatiha hawezi kusoma vizuri. Wala zwali ummiyun, ummiyun ghairi almaghzubi ummiyun, sawa, haifai kumfuata mtu kama huyo. Wala taqaddama ala imamihi fi almawqif, na kutomtangulia imamu wake kwa kisimamo, sawa. Shafiia wao wamelisema hilo, na kwa maana wanaona kwamba kulingana sawa na imamu ni makruhu, ni makruhu, lakini sawa sawa awe nyuma ya imamu. Lakini kauli iliyo sahihi ni kwamba wanaposwali watu wawili, imamu na maamuma, basi watasimama sawa kwa sawa sawa, bega kwa bega, sawa, hata simama nyuma yake. Na suala la kumtangulia imamu, watu wakaswali mbele ya imamu, haya ni masala marefu. Kama kuna hitajio la hivyo, baadhi ya wanachuoni wameruhusu katika baadhi ya misikiti, na hili ni jambo lilifanyika katika Al-Haramain, misikiti mitakatifu, si makosa katika baadhi ya akwali za wanachuoni, jambo linalofaa kwa hali kama hiyo. Msikiti umejaa, barabara zote huko zimejaa, lakini mbele kuna nafasi, pangeni safu mbele, sawa. Wado mmemtangulia imamu swala hamna. Madhhabu ya Shafi'i wanasema hakuna swala, sawa, msubiri mswali jamaa nyingine. Madhhabu nyingine wanasema hapana, inawezekana hilo na ni jambo lenye kujuzu, wala basi, kwa sababu hakuna makatazo kwanza juu ya hilo. Wa yajtami'a fi masjidin, na kukusanyika katika msikiti mmoja. Wa ya'lam intiqalati imami, na kujua maguro ya imamu wake, yani kule kugura kwa imamu wake, kwamba sasa imamu anakwenda katika rukuu, sasa imamu anakwenda kwenye itidali, sasa imamu anakwenda kwenye sujudu. Awe anajua, sio Allahu akbar, yeye ajui hiyo ni rukuu au
au nini hiyo sasa? Wewe ni rukutu, Allahu kwa dhana haitafaa. Akisia tu. Pigile imamu kwa sijidu sija tutilawa huko. Allahu Akbar. Hiyo nini hiyo? Akaruku. Au imamu aruku ya kajua tilawa. Kena Allahu. Lazima ajue kitu gani kinacho fuwati. Imamu anaelekea wapi. Na kukujua hile kwa kumuona imamu. Sawa. Na kusikia sauti yake. Au. Kwa kuwaona wanaomuona imamu. Au kwa kuziona safu zilizokuwa mbele. Kwa utazifuata safu zile kwa kujua kwa kufanya hivyo eh? Wa itami'a fi masjid, na kusanyika katika msikiti mmoja. Au fi 300 dhira'in takriban, au katika dhira'a 300 kwa takriban. Kama muwe katika msikiti mmoja au katika sehemu ya wazi safu zimeungana, au kama kutakuwa kuna masafa baina yako wewe na imamu, sawa, basi sisizidi zaidi ya dhira'a. Kusema dhiraa aliyad ni hii. Mtu kupima hivi. Kiasi cha futi mbili na nusu hivi takriban. Kwa hiyo, isizidi zaidi ya dhiraa 300. Bali, lakini wanasema hivi. Kwa kipimo gani, kwa dalili ipi, ni ijtihadi tu. Sawa. Wa yanwiya al-qudwata wal-jamaa, na kunuia kufuata au kunuia jamaa. Wa yatawafaqa nadhmu salatayhima, na kuwafikiana utungo wa swala zao. Anakusudia nini? Kwa maana swala unayoswali wewe na swala ya imamu wako ziwe zinafanana basi. Isiwe yule aswali swala ya janaza wewe aswali swala ya dhuhuri. Allahu Akbar, amenyo mikono. Allahu Akbar takbiratul ihram, ni Allahu Akbar. Takbira bil Allahu Akbar. Yeye amesimama. Anasoma nini? Labda anasoma salatu ala nabi صلى الله عليه وسلم وهو ركوع الله اكبر تكبيره يا تاك وهو ينجو بس الصلاه زين تكون تفاوتي متونغو wake ni tofauti hamna kufuata hapo au yeye aswali salatu al-eid wewe waswali rak'atayn لله تعالى kwezi afikiane wafikiane utungo wa sala zao ziwe sala zao zinafikiana katika matendo ya dhahir kwa haita si kuswali swala ya faradhi nyuma ya imamu aliyoswali swala ya kupatwa jua au nyuma ya imamu ni swali swala ya janaza na kinyume chake. Wala yukhalifahu fi sunnatin fahisha, fahishatil mukhalafa, na kutokumkhalifu na kutokukhalifu maamuma kumkhalifu imamu katika sunna iliyokuwa kule kuwa kuovu kule kukhalifu. Sawa, maamuma asimkhalifu imamu wake katika sunna ambayo kumukhalifu kwake kunakuwa ni kubaya sana, kama vile kumukhalifu imamu katika at-tashahhud al-awwal. Imamu amekaa tashahhud al-awwal, wewe ukasimama sema ah, ile si sunna tu, haitafaa. Itakuwa hapo hakuna nini, hakuna mutaba na hakuna jamaa tena. Wa ayutabi'ahu, na kumfuata imamu. Hii ni ya 11, sharti ya kusihi kudwa ni kumfuata imamu. Ikawa wewe wamfuata imamu wako katika mahali, wamfuata imamu wako katika vitendo, katika ihramu, wewe wamfuata imamu. Kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama ju'ila li'imamu liutamma bihi. Imamu amewekwa ili afuatwe. Sasa wewe unatakiwa ufanye hivyo. Sura au suwarul qudwa tis'un. Sura au picha za kufuata ziko aina 9. Tasihu fi khamsin, utasihi katika sura 5. Qudwatu rajulin bi rajulin, kufuata mwanamume kumfuata mwanamume, tasihi. Imamu mwanamume, maamuma mwanamume, tasihi. Wa qudwatu imra'atin bi rajulin, na mwanamke kumfuata mwanamume, imamu mwanamume, maamuma mwanamke, tafaa. Wa qudwatu khuntha bi rajulin, na kufuata khuntha, mtu mwenye tupu mbili, ya kike na ya kiume, sawa, kumfuata mwanamume itafaa. Wa qudwatu imra'atin bi khuntha, na kufuata mwanamke kumfuata khuntha, kwa maana imamu ni khuntha, sawa, maamuma ni mwanamke, sawa. Wa qudwatu imra'atin bi imra'atin, zote zinafaa, na mwanamke kumfuata mwanamke itafaa. Watabtulu fi 40,
na kutabatilika kufuata katika sura 4. Kudhuwatu rajulin bimraatin, kufuata mwanamume kumfuata mwanamke, yani mwanamume kumfuata mwanamke. Hakuna imamu mwanamke atakimswalisha mwanamume, hata kama akiwa ni mtoto mdogo huyo maamuma. Wa kudhuwatu rajulin bikhuntha, na mwanamume kumfuata khuntha, mtu mwenye tupu mbili ya kike na ya kiume. Wa kudhuwatu khuntha bimraatin, na khuntha kumfuata mwanamke, imamu ni mwanamke na yeye ni khuntha, huyu maamuma haitafaa. Wa kudhuwatu khuntha bikhuntha, na khuntha kumfuata khuntha mwenzake, kila mmoja swali peke yake. Wa Shafi'i wanasema sura hizi nne ni batila za kudwa. Katika madhhabi nitakaniseme kitu kimoja, katika madhhabi ambazo wamekithirisha katika furu'ul masail, hakuna kama madhhabi Shafi'i, vitu vidogo vidogo hapa pana afadhali. Ukisoma kwenye al-muqaddima utaviona vitu vidogo vidogo, na vitaje wa wanimu dhubab na mavianzi tuna vitu gani, yani kila kitu kidogo kidogo, walbatharati na viwe, unaona masaili madogo madogo hivyo umeyataja kumengi. Wewe furul masaili kwa kumengi. Haya, faslun, shurutu jami' at-taqdimi arba'a, sharti za jamu taqdimi, jamu ya taqdimi, kutanguliza swala, kwa mfano swala ya alasiri, kuiswali pamoja na salatu dhuhri katika wakati wa dhuhuri, au swala ya maghribi kuiswali pamoja na isha katika wakati wa maghribi, ni jamu taqdimi. Sasa sharti za jamu taqdimi ni nne. Albada'atu bil ula, ni kuanza na ile swala ya kwanza, kama ni ya dhuhuri na alasiri, katika wakati wa dhuhuri iswaliwe dhuhuri kwanza, usianze asri. Wa niyatu aljam'i fiha, na nia ya kukusanya katika hiyo swala ya kwanza, ile nia ya kukusanya iwepo tangu swala ya kwanza. Walmuwalatu bainahuma, na kufululiza baina yao, pasiingie kukatika ikawa watu shakwenda zao majumbani, jamani njooni tuswali raka swala nyingine, watu washaondoka zao na kila kitu kimeisha, haitafaa. Wanasema wadawamu ludhuri, na kudumu udhuru. Udhuru ni kama vile safari, udhuru ni kama vile mvua. Asafaru fi haqi almusafir, safari kwa haqi ya musafir. Na matari fi haqi madha, fi haqi almuqim, kwa haqi ya muqim. Kama kutakuwa na mvua, basi mvua iwe yaendelea mpaka swala ya pili, isiwe ilikatika tangu jana, au tumeswali swala ya kwanza mvua ishakatika, udhuru umeondoka, bado tuswali jamu ya takdimi. Hapana, Shafiia wao. Alafu katika masala ya jamu kwa ajili ya mvua, wanawachuoni wote wamekataa jamu ya dhuhuri na alasiri kwa ajili ya mvua. Hanafia hawakubali, Malikia hawakubali, Hanabila hawakubali, Shafiia ndio wanaokubali, ndio madhhab maamul. Wale mashafi wenyewe hawafanyi, na wale ambao hawaupendi ushafi pengine, au wanaopiga vita wanaona ukhura, ndio wanaofanya, lakini kwa masharti wanayotaka wao. Mnifahamu, Shafiia wenyewe hawafanyi hata mvua yenye shafi, hata mvua ya mawe na radi juu hawafanyi jambo, na wao ndio walikutana Imam Shafi na watu wake, ndio wanasema jamu baina dhuhuri wal asr kwa ajili ya matar iko, lakini kwa masharti haya ambayo umeyataja. Sawa, nitakuja kutoa maelezo mara nyingine, kwa sababu pia kuna talbisati zinazofanyika na pia kuna uzembe unaofanyika, watu wanatasahali katika jambo hili kidogo tu jamu. Tutakuja kutoa maelezo inshaallah katika sehemu yake. Shurutu jamii taakhiri ithnani, sharti ya jamu ya taakhiri ni mbili. Niyatu taakhiri ni nia ya kuchelewesha. Wakad bakia min wakti lula ma yasauha, na hali ya kuwa kumebakia katika wakati wa ile swala ya kwanza kiasi ambacho kinaikunjukia ile swala ya pili, au kile ile swala ile ya kwanza. Niyatu taakhiri ni nia ya kuchelewesha. Wakad bakia, na hali ya kuwa kumebakia, min wakti lula, katika wakati ile wa swala ya kwanza, ma kiasi ambacho, yasauha, inaitosheleza, inaikunjukia hiyo swala. Kwa maana anasema hapa katika moja ya sharti zake za jamu jawazu jamu taakhiri ni mtu kuwa na nia kwamba hii swala hii ya dhuhuri hii sitaiswali sasa,
nitaiswali na swala ya asri katika wakati kwa safarini, na hali ya kuwa wakati upo wa kuweza kuiswali ile swala ya kwanza. Sawa. Wa dawamu al-udhri ila tamami thania, na kudumu udhuru mpaka kutimia ile swala ya pili, mpaka kutimia swala ya pili udhuru bado upo, kama ni udhuru wa safari bado upo, kwa maana ya kwamba kama udhuru itakuwa umeondoka ushafika mjini kwako, umetoka mji umetoka ulikotoka, umesema mtaswali jamu ya taakhiri mathalan katika mahali fulani, mara ukajikuta ushafika mjini katika mji wako, na wakati ni wakati wa ile swala ya kwanza ambayo ni swalatu dhuhuri, ni swala ya dhuhuri tu, hutaendelea na swala ya asri kukusanya, kwa sababu wewe huna udhuru tena, udhuru umeisha kwa kuwa ushafika nyumbani. Shurutu alqasri saba, sharti za kukusuru swala ni saba. An yakuna safaruhu marhalatain, ni kuwa safari yake ni marago mawili, marhala mbili, yani siku mbili zenye kulingana sawa. Katika hali ya kwenda kuna siku mbili, ndio ito marhala mbili, marago mawili. Umelala mara ya kwanza, mara ya pili, kwa namna ulipotembea umelala mara ya kwanza, mara ya pili. Kuanzia hapo sasa mwendo wa safari hiyo utapunguza swala. Masala ya jam'u na taqsir, taqsiru as-salah au qasru as-salah na tahdidu al-masafa, hili linatajwa na wanawachuoni wote katika vitabu vya fiqh, lakini wengi katika wanawachuoni muhakikin wanaona kwamba hakuna tahdidu al-masafa. Na miongoni mwa waliolisimamia hilo ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, sema hakuna tahdidi ya masafa kwa kilomita fulani, bali kila itakachoitwa safari itakuwa hiyo inasilihi ndani yake udhur wa safari, urfan kwa ahda kwa urf. Wa yakuna mubaha, Shafi'ia wao wanasema ili uchukue udhuru wa swala kupunguza na kufanya jamu iwe safari, ni kuwa safari ni ya halali. Kama wewe wasafiri kuna mahali ni safari, lakini safari yako ni ya maasi, kutoka hapa wenda Arusha, lakini kuna maasi wayafata huko, si mubaha, basi haitafaa wewe kwa kuwe kufanya jamu wala kufanya kasru. Kama Ramadhani huruhusiwi kufungua, sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu safari yako sio mubaha. Wamepingwa na wanawachuoni wengi, lakini wao ndio msimamo wao, asitarakhasi mtu hapa kwa jambo la maasi. Umefahamu eh? Walilmu bijawazi qasri, na kujua kujuzu kupunguza swala, sio kwamba yeye aona watu wapunguza kuniata kupunguza, la, awe ajua. Wa niyatul qasri inda al-ihram, na nia ya kufanya kasru wakati wa kuhirimia, wakati wa takbiratul ihram, wakati wa nia pale na takbiratul ihram, iwe nia yako wewe ni kuswali kasru. Sio ushaswali wa swali la asri hukuwa na nia kasru, lakini ushaswali umeshamaliza rakaa ya kwanza, sema ngoja ni swali mbili tu hii, nasema hapana, isiwe hivyo. Wa antakuna salatu rubaiyatan, na kuwa swala ni yenye rakaa nne. Wa dawamu safari ila tamamiha, na kudumu safari mpaka kutimia kwake hiyo swala. Wala yaktadia bimutimmin fi juz'in min salatihi, na kuto kumfuata mwenye kutimiza katika sehemu ya swala yake. Jambo hili pia ndani yake kuna kauli tofauti kidogo, kwa maana kwamba wewe ukija msikitini ukiwakuta watu wanaswali salatu al-asri na wewe ni msafiri, maadamu wale wanatimiza, ukiunga kwao utatimiza, utaswala, utafanya kasru. Haya ndio madhhabu ya Shafi'ia, iko kauli ya kuonyesha kwamba utapunguza hivyo hivyo, iko wala yaktadia bimutimmi. Shurutu aljumaati sita, fi juz'in min salati, katika sehemu katika swala yake, maadamu hajatoa salamu ukamuunga wewe pale ile mutimmi, sawa, basi wewe utatimiza swala yako na utafanya kasri. Nende baki sehemu kubwa bado Faslun shurutu ljumaati sita, lakini kunaeleweka au tuna spidi sana? Naelewa. Shurutu ljumaa sita, sharti za swala ljumaa ni sita. An takuna kulluha fi waqti dhuhri, ni kuwa yote iko katika wakati wa dhuhuri. Na hapa pana khilafu. Hanabila wao wanaona kwamba yafaa kuswaliwa ljumaa kuanzia wakati wa dhuha,
wakati wa dhuha mpaka wakati wa dhuhuri wote ni wakati wa nini ni wakati wa kuswaliwa aljumaa kwa maana kwa mujibu wa madhhab ya Hanbal unaweza ukaswali ijumaa saa 4 asubuhi sio sema no sala ujinga huo ni ujinga kwamba wewe hujui lakini ndio madhhab ya Hanabila wao wasema hivyo naona dalili zao katika hili na ndio maana wanasema haifai kufanya jamu baina ya aljumaa na alasr kwa nini kwa sababu ya ihtimali na uwezekano wa kuswaliwa kuswaliwa aljumaa katika wakati wa dhuha kabla zawal na ndio maana Sheikh Abdallah al-Mutlaq na wengineo na Sheikh Jibril na wengineo wanasema maadamu Hanabila wameiacha fiqh hii ya kuswali aljumaa wakati wa dhuha basi ule udhuru wa kukataa kufanya jamu baina ya aljumaa na alasr haupo tena sawa kwa hiyo wao wanaona kwamba ijumaa inaweza kuswaliwa wakati wa dhuha Shafi'i wanasema hapana ni lazima iingie wakati wa dhuhuri ndio ijumaa iswaliwe tena iswaliwe ndani wakati wa dhuhuri ijumaa yote isiwe rakaa moja imeingia kwenye alasr pengine khatibu kahutubu masaa mawili siku hiyo takasirika kweli kweli akenda mpaka saa 9 kasoro sasa tuswali sisi rakaa ya kwanza tumeswali ndani wakati wa dhuhuri rakaa ya pili imeswaliwa katika wakati wa alasr swala ile ijumaa haipo صلين يا الظهر كسبب هي كسليوا ndani ya wakati wa antukama fi khitati albalad na kusaliwa ndani ya mipaka ya mji isiswaliwe huko huko maporini iwe ndani ya mipaka ya mji isiswaliwe jangwani yani katika majumba katika khitat abniyati awtani limujammiin hata kama nyumba zao ni za mbao nyumba zao ni za miti au za udongo au za makuti lakini mahali ambapo watu wanaishi eh wa an tusalla jama'atan na kusaliwa kwa jamaa isiwe aswali peke watu aswali peke yake kila mmoja peke yake wa yakunu 40 ahrara na kuwa ni waungwana watu 40 wanaume 40 waungwana wa yakunu na kuwa hao wenye kuswali 40 ahrara ni waungwana 40 idadi wanachaji wengine wasema 12 wengine hapana lakini zote hizo jitihadati na hazina dalili juu yake azina dalili juu yake dhukuran wao wanaume balighina waliobaligh mustawtinin wenyeji mustawtinin watu wa mji wale wenyeji wenyewe wa kazi hao 40 wao ni mustawtinin wasio musafirun ha wao katika ikama wamekuja kwa biashara tu kesho kuto wanaondoka wasiwe hao wao ni mustawtinun sawa kwa hiyo wengine wakaona sasa kama tujatimia 40 basi itabidi tuswali ijumaa alafu adhuhuri haya mambo yalikuwa kifanyika katika miji baadhi ya mashehe wakayapiga vita yakaondoka kama muona hamfai kuswali ijumaa swali ni dhuhuri lakini ni hasara kiasi gani kwa kuswali ijumaa kwa sababu hamjafika watu 40 mko 39 na watoto 10-20 bado mwasema alafu hujaona katika misikiti ukifika kaanza kuhesabu kwa ngapi leo 1 2 3 4 5 40 tayari ah subiri mwenye wasema ushaona ah tushatimia hapa lakini kwa kukisia tu wala tasbiqaha na wala isitangulie ijumaa hiyo wala tukharinaha wala isiambatane na ijumaa hiyo sikutane ijumaa hiyo jumatun na ijumaa nyingine fi dhalika albalad katika mji huo ikawa katika mji mmoja kwa swali ya Ijumaa mbili alafu moja imetangulia kitakao tangulia tasii ndio pia nyuma itakuwa hiyo si kwa maelezo haya lakini hii ni kauli katika madhhab zipo akwali nyingine kwamba ikiwa kuna maslaha ya kuswali zaidi ya Ijumaa moja itafaa kama mwenye hashia ya Al-Bajuri juu ya aghaya ameeleza na wengineo katika wanachuoni wameeleza hayo kama maslaha hayo itafaa wa yatakaddamaha khutbatan na kutanguliwa na hiyo ijumaa na khutba mbili lazima kuwepo na khutba warkanul khutbataini khamsa na nguzo za khutba mbili ni tano alhamdulillah fiihima kumhimidi Allah katika khutba zote mbili uanze na alhamdulillah au inna alhamdulillah wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fiihima na kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizo khutba mbili Shafi'i wao wanasema lazima khutba iwe hivyo والوصية بالتقوى فيهما نكون وصية واتكم شاء الله كتك خطبه زنبيلي أوصيكم بتقوى الله عز وجل
وقراءة آية من القرآن في إحداهما نكسوم آية كتك القرآن كتك خطبة مجياو والدعاء للمؤمنين والمؤمنات في الأخيرة نكوهم بيا دعاء ومؤمنين ونؤمن ومؤمنين ونواكي كتك إلي خطبة يمش نخطبة لنقو لخطبة نينين جيه خطبة نكيتو كمكوجة ومعنى نتوقيفي natakiwa iwe kwa lafudhi maalum au khutba malengo yake ni wa'dh. Wale wanasema ni tawqif wanasema haitasihi ile kwa Kiarabu, na wale wanaona kwamba malengo ya khutba ni wa'dh wanasema kwa lugha yoyote. Na haya ameyataja al-Imamu An-Nawawi katika sharh al-Muhadhab al-Majmu' sharh al-Muhadhab, ameleza jambo hili. Lakini jambo la ajabu, kuna mashaikhi wakubwa wa kisufi ambao waambiwa wengine wanaligeuza jigeuza wenyewe wakati wa kuoshwa, wakati wa kuzikwa, wengine kwenye makaburi wenyewe. Anasema sasa hivi imekuwa kuna mambo ya Ukristo, khutba tulio Kiswahili. Anasema ni mambo ya Kikristo kuiga manasara. Anajumuu yaeleza na jambo lipo, na wengine wakawa kwa sababu ya ufahamu wao mdogo waiga tu khutba tulio Kiswahili, khutba tulio Kiswahili. Fiqh ya Shafi hawajui wao ya maneno ya juu juu tu ya ku Allahu musta'an. Shurutul khutbatayn 10, sharti ya khutba mbili ni 10. At-taharatu lil hadathayn al-asghar wal akbar, ni kujitaharisha na hadathi mbili kubwa na ndogo. Kwa khatibu anapokuja mimbar asiwe na janaba, wala asiwe na asiwe amekosa wudhu, awe na tahara yake. والطهاره عن النجاسه في الثوب والبدن والمكان, لا كطهارك لا نجس ketika nguo na mwili na mahali mahali liposimama kwa kutahara nguo yake kusafi tahara kadhalika mwili wake. Wasatru al-awra, na kustiri awra shuhudu akiwa yuko uchi. Walqiyamu ala al-qadir, na kusimama kwa mwenye kuweza asifutubu hali yakuwa amekaa. Walijulusu bainahuma, na kukaa kati ya hizo khutba mbili. Fauka tumaninati salati, zaidi ya matulivu ya swala, tulizane pale atulie zaidi ya utulivu wa swala. Walmualatu bainahuma, na kufuruliza baina hizo khutba mbili, si wana utubu khutba ya kwanza alafu atoka mbele nyumbani mara moja mtarudi au ndazungumza huko alafu arudi tena atika la pale na mualati. Walmualatu bainahuma wa baina as-sala, na kufululiza baina hizo khutba mbili na baina ya swala, baada ya khutba swala. Wantakuna bil arabiyya, na kuwa hizo khutba mbili ni kwa lugha ya Kiarabu. Sharti ya nane hii, anasema katika baadhi ya wanachuoni, kaunu arkanihima bil lughati al arabiyya, ni kuwa zile nguzo zao ziletwe kwa lugha ya Kiarabu, yani aya ziletwe kwa lugha ya Kiarabu. As-salatu ala an-nabi sallallahu alayhi kwa lugha ya Kiarabu. Alhamdu wa thana ilitu kwa lugha ya Kiarabu. Alwasiyatu bitaqwa ilitu kwa lugha ya Kiarabu. Adduau lilmuminina walmuminati iwe kwa lugha ya Kiarabu. Mingine yote sawa iwe kwa lugha ambayo utakuwa unaiweza. Kwa inkana hata akiwa khatibu na wenye kusikiliza ni Waajemi hawafahamu, lakini zile nguzo azilete kwa lugha ya Kiarabu. Wa yusmi'aha 40, na kuwasikizisha watu 40, kwamba hiyo khutba hiyo imesikiwa na watu kuanzia 40 na kuendelea. Wantakuna kulluha fi wakti dhuhri, na kuwa yote katika wakati wa dhuhuri. Sawa. Aljanais, wa an yas'u an yusmi'aha 40, na kuisikizisha hiyo khutba kwa watu 40. Isma'u khatibi arkanaha 40 nafar, khatibu kuwasikilisha wale wasikilizaji nguzo zake wale watu 40 ambao tanaakidu bihim aljum'a. Lakini kama mfano akisikia watu 39, basi khutba haijasihi. Naam, an yusmi'aha 40. الإمام الشرقاوي رحمه الله تعالى كتك حاشي على شرح التحرير أنا سيما فإن لم يمكن إسبوع زكالك ولغاك يا رابو خطب واحد منهم بأي لغة شاء أتهتوب وتوهتبية وأموجة وأقول لغيتنا وتاك بشرط أن يفهم الحاضرون تلك اللغة على المعتمد وشرط يقفهام هاو يهدري لغة هيو وإن دابوا يقول المعتمد
بخلاف العربية لا يشترط فهم إياها ينيوم للغة كعرب هاي شروطيش كفهم قواه ساو كما مر لأنها أصل وغيرها بدل وسبب لغة كعرب هي أصل ليس هو كعرب لبدل ساو ويكون مامو يوارب وزنغو سنة كتغاني sawa yasmaa 40 yani sawa na kuisikia hiyo watu 40 hiyo hutuba lakini sisi tunamzungumzia khatibu an yusmi'aha na kuisikizisha hiyo hutuba 40 watu 40 alladhi yalzamu lilmayyit arba'u khisal ambayo namlazimu mayyit ni mambo manne ghuslu kuoshwa kwake wa takfinu na kumkafini yani kumtia katika sanda wa salatu alayhi na kumswalia wa dafnuhu na kumzika aqallu alghusli uchache wa josho na kumosha mayyit تعميم بدنه بالماء لكوكينازا كي يلتشاكي فماجي ملي واتو ونزو ماجي ديو وكتشي واكي وأكماله لو كمليف واكي تسا كتاكو كوليتو كمليف أن يغسل سوءتيه لكوزيوشا تكوزاك مبيلي وأن يزيل القذر من أنفه لكوموندوشي وتاف كتكا بوا ياكي مسافيشي كوني بوا وأن يوضيهه لكومتواذيشا كما في لم تنفت واذا كواجد صلاة متواذيشا وأن يدلك بدنه بالسدر نكوسبوا مليواكي كما جاني يمكنازي فسيف وتوتميا سبون معلوم وأن يسب الماء عليه ثلاثة نكممين ماجه وياكي مرتاتو أقل الكفن ثوب يعمه نوشاة وكفن وسالة نيلي نقوه يتكا يموينيه قوه موجة تقال يموينيه نوشاة واكي تيوكا تكا نقوه موجة بس وأكماله للرجل na ukamilifu wake kwa mwanamume thalathu la faifa ni mipindia mitatu thalathu la faifa ni mipindia mitatu walilmar'a na kwa mwanamke kamisu wa khimaru wa izaru wa lifafatan ni kanzu na ushungi na kikoi au izar na mipindia miwili lakini kauli iliyo sawa iliyokuwa na nguvu hakuna tofauti baina ya sanda ya mwanamume na sanda ya mwanamke wote ni thalathu la faifa أركان صلاة الجنازة سبعة. نجوزو صلاة الجنازة سبعة. الأول النية. كوانزا النية. الثاني أربع تكبيرات. نابل تكبيرة. الثالث القيام على القادر. يتاتو لكسمام كما يكويزا كما هتاويزا كسمام. تكا. الرابع قراءة الفاتحة. نجوزو يأنني كسم فاتحة. الخامس الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الثانية. لكمشلي أمتوم صلى الله عليه وسلم بعد تكبيرة يبيلي. الله أكبر تكبيرة بعد تكبيرة يبيلكم شلي أمتوم صلى الله عليه وسلم السادس الدعاء للميت بعد الثالثة ناستة لكم موبي دعاء ميت بعد تكبيرة يتاتو ما إمام وينكم نفن يهراك سانها جو مهالي مهم كبس يكون يروه يسوانا يا جنازة بسابو تكتوى موبي ميت سمجين هراك هراك بشماليزة الله أكبر ungine wanashindwa kumwambia vitakavyo pasavyo maiti tayib wa asadiru salam ya sabani salam tatua salam aqallu alqabr na uchache wa kaburi hufra ni shimo kishimo tulishimbwa ndio uchache wake taktumu raihata ambalo litaizuia harufu yake wa tahrusuhu min as-sibai na litamkinga yeye na wanyama mbuawe mafisi na wengineo sio kamfukua wa akmaluhu na ukamilifu wake kabri kama ha wabastatu ni kiasi cha kusimama mtu na kunyosha mkono mtu aingie ndani alafu awe ananyosha mkono ndio akmali yake wayudha khadduhu ala turab na kile litawekwa shavu lake kitukuta chake litawekwa shavu lake katika turab katika mchanga wayajibu tawjihuhu ila alqibla na kutapasa kumuelekeza upande wa kibla فصل ينبش الميت لأربع خصال هي نفصل أتفكولي وميت ومامبو مني كنا مامبو مني يكبتكانا بس يتفاكم فكو وميت للغسل وقواجيل يكوشوا كنيا لزيكو يكوشوا أتكيوا فكوليوا إذا لم يتغير إكيوا أكيوا حاجة بدليكا بين دي أنا كبقوا حكو بدليكا لكي كما كشا بدليكا ديو بس والي أمبو ممزيكا بلي يكوشوا تبتا مذامبي walitawjihi ila alqibla na kwa ajili ya kumuelekeza kwake upande wa kibla pingine walimzika wakamuelekeza kusini huko kujua ndio kibla baadaye akume kibla huku kuatafukuliwa aelekezwe kibla walilmali na kwa ajili ya mali idha dufina maahu itakapozikwa pamoja naye
pengine umetumikiza pesa yako, saa yako imetumikia kaburini mule, watu wakafukia, jamani saa ilitumikia huko, kaburi litafukuliwa itolewe ile mali eh. Waislamu hawazi kuna mali na masanduku na viatu na suti, kanzu, vilemba, hapana. Tazikwa na sanda tu, yeye tu na sanda yake basi. Kwa kama kuna mali, kaburi itafukuliwa, mali itolewe. Walilmar'a idha dufina janinuha ma'aha, na mwanamke atakapozikwa mtoto wake au mwana wake wa matumboni au mwana wa tumboni mwake, ma'aha, atakapozikwa pamoja na yeye, wa amkanat hayatuhu, na kuwezekana uhai wake, kama inawezekana kuwa iko hai na yeye amezikwa na mtoto iko tumboni na inawezekana kwamba iko hai, atafukuliwa. Fasuna listianatu arba'u khiswal, kutaka msaada kwa katika mambo manne au katika hukumu nne, katika mambo manne na hukumu zake ni nne. Mubaha, msaada, kutaka msaada kulikokuwa mubaha, wa khilafu al-aula, na kulikokuwa ni kinyume na ubora, wa makruha, na kutaka msaada kulikokuwa makruh, wa wajiba, na kulikokuwa ni wajib. Falmubaha, isti'ana ambayo ni mubaha, hiya takribu al-ma'i, likuyakurubisha maji, kama mwezi kama nilitetea maji kutawadhia hapa, nisogezea hayo maji, ni jambo mubaha. Wa khilafu al-aula, na kinyume na ubora, hiya sabu al-ma'i, ni kumimina maji ala nahwi al-mutawaddi, hiya upande wa mwenye kutawadha, bana nimimizie minie maji nitawadha, ni kinyume na ubora, utakiwa ufanye vile wewe mwenyewe. Wal makruha, na makruhu hiya liman, hiya makruhu ni kwa yule ambaye yaghsilu a'dha'ahu, ataosha viungo vyake, kwamba nitawadhishe, sababu yeye bwana mkubwa, waombe mtu akutawadhishe kwa kuosha mikono, kuosha miguu, hii ni jambo makruha. Wal wajiba, na wajiba hiya lilmaridhi, hiyo ni kwa mgonjwa, inda al-ajiz, wakati wa kushindwa, hawezi kutawadha mpaka atawadhishwe, basi hilo ni jambo lililokuwa wajibu kwa yule aliyekuwa jirani yake kumtawadhisha, kwa yule aliyekuwa anaweza kufanya hivyo kumtawadhisha, amtawadhishe. Wallahu ta'ala a'lam. Tumejaribu kwenda mbio ili tukikamilishe kitabu, lakini kuna mlango wa zaka si mrefu na mlango wa as-sawm, na kuna mlango wa haji tumesema umeongezwa na nani, mlango wa haji umeongezwa na mmoja katika muallifin, mwenye kashifatu saja ndio aliongeza mlango wa haji, lakini mwenyewe hakuweka mlango wa haji, yeye ameishia mlango wa as-sawm. Itazaka kidogo na as-sawm. Sasa mkisema tumalize sasa hivi mpaka tufike maghribi, sawa, tukisema tusimame tujimalizie baada ya maghrib, na hatamaliza maswali msikwa vidole, naam. Maswali yatakiwa yaandikwe, wasubiri kidogo basi, nitakupa sasa. Kwa jaribio hili tulilofanya na kukisoma kitabu hiki ambacho kina mambo ya tahara, ni arkanu, mambo ya imani na Islam, kisha tahara, kisha sala, kisha zaka na asawm, tumejaribu kwenda nacho kwa siku ya leo ili tukimalize katika majalisi tatu, imeshindikana. Na kitabu hiki kina masaji mengi ukilinganisha na al-muqaddimatu al-hadramiyya ambayo tumeekea majalisi tano. Majalisi zake masaili yake ni mengi sana. Sasa ili tuende vizuri tusikwame, inshallah tukimaliza leo hii baada al-maghribi matnu ya safinatun najah, itabidi tushike matnu al-ghaya, pamoja na kwamba itakiwa itangulizwe al-muqaddimatu al-hadramiyya, lakini itabidi tusome matnu al-ghaya wa at-taqrib, sawa. Tuangalie itatosha katika majalisi tano, tulipangia kule majalisi kama sita katika ratiba hiyo. Bwana sajaweka ratibu, nimwambia sitapishe atundike ratiba, hajaweka tangu jana. Kwa hiyo tumezipanga zile majalisi, lakini kutokana na ukubwa wa kitabu al-muqaddimatu al-hadramiyya na furu'i zake zilizoko, majalisi sita hazitoshi, tano hazitoshi, tumekuwa majalisi tano, na kwenye ghaya tumeweka majalisi kama sita, na kwenye umda tumeweka majalisi 11, hazitatoshi. Sasa sisi tuende katika ghaya. Kwa tukirudi baada, tukitoka hapa, tukija maghrib,
tutakuja malizia safina tunnaja, alafu moja kwa moja tutaingia katika ghaya, kwa mje na ghaya tuna takrib. Sawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'la. Swali utauliza baada ya maghrib inshallah. Subhanakallah wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.